Niangalie kwa macho. Wait a minute. Najua unanipenda. Na najua utaniacha. Mimi nakupenda pia. Na sitaki kuacha. Na mbona unacheka? Anaendelea. Kwani uone siongee kitu serious? Ah, niko tu sawa. Mimi nakupenda na sitaki kuacha. Mhm. And hata unajua nakupenda, si ndio? Uongo. Unajuaje? Acha kuniekelea bwana. Mimi saizi kitu yenye nafikiria saizi. Ni venye nitavuka mwaka mpya kama ndio moto. Mimi mambo na mapenzi saizi. Hiyo nayo unaniekelea.